aku kuambia mimi sifurahi, nimechoka kabisa kukunywa madawa kila wakati, kukunywa madawa kila wakati, kupeleka pesa hospitali, siku za kufanyia hospitali, nimekuja kufanyia watoto, then mwili wangu nimemeza dawa za hospitali sana. Naomba tu niende nyumbani, siwezi kazi juu venye hiyo kitu ya roho inaweza amka anytime, aidha usiku kama nimelala, aidha mchana, yani popote tu. Siwezi kazi, siwezi dadangu, na si kwamba nakataa. Naelewa, naelewa. Nimejikaza nijaribu kama nitakuna niende kazi, nimeshindikana, nimeshindwa kabisa. Huu mwezi wa kumi ukianza ndio nimesema tu afadhali niende nyumbani. Juu nimejaribu kuvumilia ugonjwa uishi, ugonjwa uishi, ndivyo nimeenda hospitali tu. Na bosi amesema nisimwambie anything kuhusu kabisa, siambiwa, nisishughulikiwe, yaani hata nikipatwa na shida nisiwaambie. Sasa hata saa hii sina dawa, na meza dawa ziliisha, nimebaki na inhaler tu peke yake. Inhaler ndio inanisaidia kupumua. Kupumua pia ni shida. Kupumua ni shida. Kupumua ni shida. Kupumua ni shida. Inafika sometimes ya kupumua inakuwa ni shida. Pole sana mama. Nilipewa, niko na inhaler mbili nilipewa hospitali. Asante. Kifua ndio kinauma na ndani. Kifua ulcers, anemia, pneumonia. Na agenti wako wa Kenya uko na hizi taarifa? Agenti wangu yuko na hizo taarifa, amejaribu kunisaidia, imeshindikana. Akiwapigia simu wamemblock, mpaka hao masupervisor wamemblock. Sasa juu hata naweza kutumia voice za huyo agenti wangu. Amepigia mpaka embassy. Embassy wakaambiwa hapa kuna mtu mgonjwa. Walikuwa nimekuja kumfuata. Sasa badala waseme wananitaka, wanajua majina, walipewa majina yangu kamili. Wananitaka wanione ama tuongee, wajue ni mgonjwa ama si mgonjwa. Walirudi tu hivyo wiki iliyopita, walirudi hivyo na nikawatumia meseji zangu, hata haziendi. Haya, ndugu zangu wa Kenya, huyu binti anaitwa Dorcas Mweke na mfanyakazi yuko Saudi Arabia, Riyadh, na hiyo hapo ni kampuni yake inaitwa Sihat Solutions Limited. Na kuna namba hapo chini. Jamani, jaribuni kupiga hizi namba za hizi ofisi, mjue jinsi gani hawa ofisi watamsaidia. Maana huu ni uzembe kabisa huu. Haya sasa. Kwa mujibu wa huyu mfanyakazi, ana miezi mitano anaumwa. Na dawa zimemuishia. Alichobaki nacho ni mashine ya kupumulia. Na bosi amesema hataki kusikia kitu chochote, anachohitaji yeye ni pesa. Sasa najiuliza, jamani, kwa akili za kawaida, huyu msichana mwezi wa tano anaumwa, pesa ataitoa vipi? Namna ya kumlipa bosi ni kwenda kuuzwa kwa bosi mwingine. Huko atakako kwenda kuuzwa atafanya vipi kazi na mtu anaumwa? Hapa ni kuna uzembe. Agent sijui alichukua mamilioni mangapi mpaka unashindwa kumlipa bosi ili mtoto wa watu apewe vitu vyake arudishwe nyumbani. Ni hivyo tu. Kama bosi amelipwa pesa yake, msichana wa watu atapewa passport, atakatiwa tiketi na bosi atarudi, au agent na bosi mna makubaliano yenu. Mnajua jinsi gani mfanyakazi akishindwa kazi, anaumwa, kuna njia mtaifa. Agent, bosi hawezi kukublock kama umempa hela yake. Toeni pesa za watu. Ndio hivyo, mnachukua mapesa mengi, alafu sasa likitokea tatizo mtoto wa watu anabaki anahangaika. Maajenti, jirekebisheni. Mtoto wa watu anaumwa. Mwezi wa kumi umeshaisha sasa. Ndio alikuwa anategemea mwezi wa kumi arudi nyumbani. Mwezi wa kumi na moja huu. Watoto wa watu wanateseka. Huyo harudi kwa makusudi, anarudi anaumwa. Lakini ameganishwa miezi mitano. Hawana cha kufanya eti.